Hiki ninayekukaribisha katika kipindi hiki cha Amka na Imba Nasi, jina langu ni Salome Mlai. Makini kanami wasahuni napoanza hadi pale nitakapofika tamati. Moja kwa moja nitaanza kukusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele za magazeti ya Jumanne ya leo. Hapa nikilianza na gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii lenyewe linasema tiba mwisho alasiri, mikasa kujifungua ndani ya boti gari, kina wakazi 1,200 mwokozi wao ni tabibu wa jadi. Kisiwani uzi kulivyo. Hii ni habari inayopatikana ukurasa wa 4 na 5 kwenye gazeti la Nipashe. Hapa habari nyingine hapa inasema licha ya zuio la BOT mikopo umiza mtandaoni ya shika kasi, ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Waziri Kabudi aibuka na angalizo lake hukumu umri wa kuoa kuolewa, ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Ripoti za ugonjwa wa akili zazua utata mahakamani, habari inapatikana ukurasa wa 18. Mbinu mpya uuzaji unga, wakala wao waganga kienyeji nyumba za kupanga, ni habari inayopatikana ukurasa wa 19. Samia, nyumba za ibada zijenge imani si ngome ya vurugu, habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Watu 9 wafa baada ya makazi kusombwa na maji, habari inapatikana ukurasa wa 8 hapa kwenye gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii. Naligeukia hapa gazeti la MBC Media, Jicho la Jamii kwa Jumanne ya leo lenye linasema namba 3 awanadi wagombea serikali za mitaa kata ya Bomani, ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Inasema aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mara namba 3 amefika katika kata ya Bomani mtaa wa National Housing na kuwanadi wagombea wa mitaa ya kata hiyo kuwaombea kura na kuwaomba wananchi. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Mdau wa maendeleo kata ya Gwitiro Hezbon Machage achangia vyombo vya mziki na michango mbalimbali kanisa la Pefa Kitagasembe, jumla atumia shilingi milioni 2.5. Awasa vijana kuchangia makanisa ambayo ni kazi ya Mungu. Majaliwa mgeni rasmi kongamano la kimataifa la wahandisi. Mafuriko yaua watu 9 kata ya Nyamisa Ngura Tarime mjini. Soya One Limited tuzidi kuatia moyo familia zote zilizoathirika na mafuriko Tarime, ni habari zilizopewa uzito hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la MBC Media kwa Jumanne ya leo. Naliangazia gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu, lenye linasema Samia ahimiza mafunzo ya kiimani kwa watoto, lengo kuwezesha jamii zenye maadili. Serikali yataka uwazi biashara ya carbon, ni habari nyingine inayopatikana hapa. Biteko, mjitokeze kwa wingi kupiga kura kesho. Mbaroni wakidaiwa kuiba mbolea. 24 wapoteza maisha boti ikizama. Mapigano yasitishwa baada ya 82 kuuawa. Trump aonesha wasiwasi Ukraine. Hizi ni habari zilizopewa uzito kurasa mbele kwenye gazeti la Uelekeo. Naligeukia hapa gazeti la Uhuru, ukweli daima lenye linasema kishindo tamati kampeni za CCM. Imejipanga kutohitimisha kwa moto ule ule kama ilivyo zindua. Dr. Nchimbi kurindi mada, makala kutikisa Dodoma, Dimwa atakuwa Kagera. Dr. Mpango atafunga kazi Kigoma, Majaliwa mkoani Lindi, Abdullah yeye atanguruma Songwe. Hii ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Balozi Nchimbi anatarajiwa kuhitimisha kampeni hizo za CCM kwa mkoa wa Dar es Salaam katika uwanja wa Mnyani mtaa wa Kingugi kata ya Kiburugwa Mbagala wilaya ya Temeke. Makala kutojiandaa, mgogoro ni kisiki kwa Chadema uchaguzi serikali za mitaa, ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Rais Samia aonya matumizi mabaya nyumba za ibada, habari inapatikana ukurasa wa 2.
Rungu kwa shukia waganga wa kienyeji ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Tanzania yang'ara tuzo ya utalii duniani. Habari inapatikana ukurasa wa 5. Dr. Biteko hamasisha wananchi kupiga kura. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Nchi za Tanzania Japan kuendeleza ushirikiano ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Mwanafunzi wa darasa la 6 anusurika kifo adaiwa kupigwa kupoteza fahamu. Habari inapatikana ukurasa wa 2 kwenye gazeti hili la Uhuru. Naligeukia gazeti la Tanzania Leo. Sauti ya Mtanzania lenye linasema makala afichua mazito Chadema, aeleza mkwamo wao kwenye uchaguzi, asema waliwekeza katika maandamano. Siasa. Habari inapatikana ukurasa wa 3. CCM kuhitimisha kampeni zake kwa kishindo leo, Balozi Dr. Nchimbi kuitikisa da. Jumatano ni mapumziko, wote tushiriki uchaguzi, Samia. Ushiriki wa Samia G20 wafungua neema ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Dr. Mwasaga ahimiza uzalishaji simu janja Afrika ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Tanzania Japan kuboresha ushirikiano kufanikisha miradi ni habari inayopatikana ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Tanzania Leo. Habari Leo Afrika Mashariki lenyewe linasema Samia tuwalee watoto kiimani, ahimiza ujenzi wa madarasa kulinda maadili, aweka jiwe la msingi msikiti wa bilioni 7. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Wamiliki wa nyumba Sangoma matatani biashara ya mihadarati, mamlaka ya NASA tani 2.2 watuhumiwa 7 Tanga da. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Habari nyingine hapa inasema tume yaonya kuvujisha taarifa za wakopaji ni habari inayopatikana ukurasa wa 21. Kupiga kura uchaguzi mitaa mwisho saa 10 jioni. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Tanzania azidi kung'ara utalii duniani ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Watu 9 familia 1 wafa mtoni ni habari inayopatikana ukurasa wa 7. Ukurasa huo huo utaipata habari nyingine inayosema CCM wenye viti kugonga mihuri isiwe biashara. Mtoto aozeshwa afanyiwa ukatili. Ni gazeti la Habari Leo. Jamhuri tunaanzia wanapoishia wengine lenye linasema toto afya ya doda. Kigezo kigumu cha usajili kilichowekwa na NHIF chazua malalamiko. Shule zaingiza majina ya wanafunzi hewa ili kutimiza masharti. Hadi sasa wanafunzi waliosajiliwa kwa hiari ni 57961. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Ripoti maalum kemikali hatari ya zagaa ni athari kubwa kwa afya mazingira, lakini mamlaka zashindwa kudhibiti. Hupimwa katika kifuniko cha chupa ya maji na kuuzwa hadi shilingi 300,000. 300,000 za Kitanzania. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Ngorongoro yalemewa ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Ushiriki wa Rais Samia G20 wainufaisha Tanzania ni habari inayopatikana ukurasa wa 7. Yanga Simba apatoshi CAF, habari inapatikana ukurasa wa 24. Miliki jengo la Kariakoo adakwa, habari inapatikana ukurasa wa 16. IMF Tanzania kuwa kinara kiuchumi Afrika Mashariki, habari inapatikana ukurasa wa 9. Ujenzi zahanati wa kwama kwa miaka 8 ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Wazee wastaafu wapandishiwa pensheni, habari inapatikana ukurasa wa 8 kwenye gazeti la Jamhuri. Martin Andrea anasema sister habari ya hapo, nipo kona 4 Tabora. Habari hapa ni njema sana Martin, twende pamoja hadi tamati. Naligeukia gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge lenye linasema njia mpya mtandao dawa za kulevya. Mamlaka dawa za kulevya yabaini nyumba zinazofichwa dawa hizo haramu, wahusika wazipangisha na kisha kugeuzwa magala ya kuficha dawa hizo. Wa DCEA yakamata jumla ya kilo 2207.56 za dawa za kulevya na dawa tiba za asili ya kulevya katika mikoa ya Tanga, Dar es Salaam ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Majaliwa mgeni rasmi kongamano la kimataifa la wahandisi ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Dr. Biteko, tunataka maendeleo kwa ajili ya watu wetu.
awahimiza Watanzania kujitokeza kupiga kura Novemba 27. Abainisha mipango ya maendeleo ya baadaye katika kuimarisha elimu, afya na miundombinu. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. NMB yafanya mapinduzi kidijitali malipo huduma kwa QR code ni habari inayopatikana ukurasa wa tatu. Vyama vya minyana lala salama serikali za mitaa. Habari inapatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Mwanahabari gazeti bora lenyewe linasema Mwanahabari gazeti bora lenyewe linasema Rais Samia awataka kina mama kushiriki malezi. Asema siku achia mzigo wa walezi ya kina baba peke yao ili kutengeneza jamii yenye maadili na kuimarisha amani ya nchi. Asisitiza ushiriki wa kina mama katika malezi utasaidia kuokoa watoto wasiokuwa na maadili mazuri. Habari inapatikana ukurasa wa tatu. Tunataka maendeleo kwa ajili ya watu wetu, Dr. Biteko ni habari inayopatikana ukurasa wa tatu. Vyama vya siasa kuminyana wasaka kura kwa wananchi, wabunge CCM washambulia kila pembe mikoani kuongeza nguvu ni habari inayopatikana ukurasa wa pili. Polisi la wasaka watuhumiwa waliomshambulia mtoto Monduli, habari inapatikana ukurasa wa pili. CCM kufunga kampeni serikali za mitaa kwa kishindo ni habari inayopatikana ukurasa wa pili hapa kwenye gazeti la Mwanahabari. Gazeti bora. Idrisa Ismail anasema leo kwa Mkapa atoki mtu. Kaweka na emoji ya kucheka kabisa hadi machozi na nyingine ya kopa. Naliangazia hapa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenye linasema vyama vya siasa wananchi wahimizwa amani uchaguzi serikali za mitani, habari inayopatikana ukurasa wa 4. Tanzania Japan kuimarisha ushirikiano, habari inapatikana ukurasa wa 2. Habari nyingine hapa inasema polisi ya wasaka waliomshambulia mtoto na kumjeruhi Monduli. Mkakati CCM ikihitimisha kampeni kwa kishindo. UTPC yazindua siku 16 za kupinga ukatili Manyara. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 hapa kwenye gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Hapa naligeukia gazeti la Mwana Jamii Umoja na Amani lenye linasema mauaji kada CCM nani amefadhili? Ukimya wa wanaharakati wanasiasa kukemea tukio hilo waibua maswali. Polisi bado la wamani kushindwa kutoa taarifa kwa wakati. Kupotea kwa soka mauaji kibao bado yaleta jakamoyo kwa taifa. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4. Vigogo dawa za kulevya mbaroni, kilogramu 2207.56 za naswa. Ni habari nyingine inayopatikana hapa ukurasa wa 2. Dr. Biteko amaliza kazi Chato, aimiza wananchi kupiga kura. Amsifu Rais Samia kwa kusimamia miradi. Habari hizi zimepewa uzito hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwana Jamii. Hizi ni habari ambazo zimepewa uzito kurasa za mbele za magazeti ya Jumanne ya leo.